Leo siku, ndani ya Madi TV. Anapata wapi hiyo nguvu? Anawezaje kuhama bila kunitaarifu mimi wakati anaishi na watoto wangu? Damu yangu. Swala la wao kusamehe haliwezi kuwa rahisi kama vile unaburuza kiti. Ni swala la moyo wa mtu, na wewe huwezi kulazimisha hilo litokee. Kwa nini sasa hivi? Kwa nini amwe sasa hivi kutaka kujulikana kama yeye ndio baba wa mtoto wangu? Naomba nipate jina lake tafadhali. Anaitwa Mike Mzinga. Hamjambo humu ndani? Nimemfuata bosi wangu. Kwa hiyo nikaona si vyema nikaondoka bila kuwasalimia. Asante. Mike! Mike! Single Mamas, Jumatatu mpaka Jumamosi, saa 1 kamili usiku, ndani ya Madi TV.